Madatari, nimesema leo nimekuwa mkalimu sana. Walianza kugoma hapa Kisii, tukaketi tukaenda kotini, wakaambiwa madaktari warudi kazini. Wakakuja wakajificha nyuma ya mgomo wa National Doctors Strike. Koti imesema wamerudi kazini. Madaktari miezi miwili hawajaingia hospitalini na wanakula mshahara. Nimesema enough is enough. Kwa sababu watu wamekufa, watu wanaumia, watu wengine ambao ni madaktari wako nyumbani wanafanya biashara zao. Tumesema kama hajafanya kazi haezi lipwa. Madaktari ambao wamerudi kazini, nimesema kufikia kesho saa sita lazima warudi kazini. Kama haezi rudi kazini, aende atafute kazi kwingine, kwa sababu tumeamua lazima tufanyie wananchi kazi. Madaktari hawa wote, karibu wote, hakuna mtu anakula mshahara chini ya shilingi 1150. Clinicians ambao wamegoma, hakuna mtu anakula chini ya shilingi 1050. Na nimesema kwamba afadhali hapo walikuwa wanalipwa, tulikuwa mpaka wanalipwa kitu kinaitwa locum. Mimi nimesema kufikia kesho saa sita, wale ambao watakuwa wamerudi kazini wapewe barua na mishahara yote isimamishwe, ndiposa tupate watu wanafanya kazi. Kuna watu wengi wanataka kufanya kazi.